Familia moja kutoka eneo la Magenche, Nyaribari Chache, kaunti ya Kisii, inalilia haki baada ya mwili wa mpendo wao aliaga na kuhifadhiwa katika hospitali ya rufaa ya Kisii, almaarufu Kisii Teaching and Referral Hospital, kuoza vibaya. Kulingana na familia hiyo, mwili ulikuwa umebadilika na kuharibika kiasi cha kumea wadudu, hali ambayo ilitatanisha familia hiyo kumtambua mpendo wao. Kwa machina naitwa Henry Omambi Onkeo. Huyu ni tata yangu. Ni aibu inaonekana ni aibu. Watutu wanatoka kwa mapua. Na hii ni hospitali kubwa sana ambayo tunatumaini. Tuliacha hapa. Naitwa Esther Morao Mambia. Huyo ni sister inilo. Ni dada ya mpendwa wangu. Nilikuwa hapo hapa hospitali mwezi mzima. Mimi ndio niliweka mwili hapa. Tangu tarehe 12 ndio tuliingia hapa hospitali. Lakini 26 akafa. Nikaingiza mwili hapa. Hata tulikuwa na kolera yangu. Kolera karibia mimi. Mwenye tuli weka mwili na yeye ndio huyu. Tuliweka mwili hapa. Mimi natoka Nyamecho sublocation, Nyamecho location. Huyu kolera yangu ni mkaachi wa karibu hapa. Mtoto yake ndio ako na mtoto wangu. Aliambia kolera, enda nyumbani nikuje nitembelee mwili. Kolera yangu akaingia akaona mwili, walimuonyesha mwili, akaniambia mwili iko sawa. Sasa wakati nilikuja hapa on Wednesday kutoa appeal, nilikuwa natamani nione mwili, lakini walinisuia hapa na pale. Usiku ikaingia tukarudi, kumbe walichua mwili si sawa. Kulingana na familia, wakati ambapo walijaribu kuuliza sababu ya mwili wa mpendo wao kuharibika, walitusiwa vibaya na pia wakazingizia kwamba hakukuwa na nguvu za umeme kwa takriban siku mbili katika hospitali ya rufaa ya Kisii. Nao wafanye kazi tukiuliza wanatoa matusi makali. Wanatuita baisia. Ni watoto wadogo sana. Abagusii wanasema nini? Sasa tunaomba wawe na adabu, tunaomba na kama hakuna stima watafute njia nyingine itasaidia kuchukua mtu ambayo watutu wanatoka, ni aibu. Asante. Tumejaribu kuulizia hapa, ile imekuwa ni matusi na kusukumwa. Na sasa ninaomba tuweze kupata usaidizi. Familia imeomba serikali ya kaunti kiongozwa na Gavana Simba Paul Rarati kuingilia kati ili jambo kama hili la aibu lisije likajirudia katika hospitali hiyo kuu katika kaunti ya Kisii. Sasa naomba mtafute njia ya kusaidia hospitali hii na mili mingine ilipaki nyuma. Hiyo ndio hombi yangu. Kolera utaongeza nini? Karibu. Kwa majina naitwa Joel Okutu. Mimi ni mkaaji wa hapa Kisii town. Wakati tulileta maiti hapa, tuliagizwa vizuri sana, ingiza maiti hapa na sisi tutalinda. Na nimekuja hapa mara tatu, wakinionyesha maiti, naona maiti iko sawa. Kumbe saa zingine nikitoka maiti inarudi kwa pengine walikuwa wanatoa kwa fridge, kwa sababu leo ndio tumesangazwa kuangalia mwili, tunaona wadudu wanatoka kwa mapua zaidi, na hiyo inamaanisha mwili ulikuwa ukulindwa vizuri vile navyo itachika. Mtu akiwa kwa mojari na fridge ikiwa hapo, lazima isugulikiwe vilivyo, ilindwe. Sasa leo tumeaibika kuona mwili ukiwa na wadudu wengi sana. Na sisi tunalilia
Gavana wetu kama stima imetoka aangalie njia nyingine ya kuzuia msiba kama huu usitokee tena. Tungeomba itusaidie kwa njia ya kuwa naelewa pale ndani si yeye peke yake alikuwa, kunao wengi wako hapo, na ningeomba iwapo kama ni shida ilikuwa ya stima waweze kusaidiwa wapate mambo ya backup plan ndio iweze kupunguza aibu kama hizi tunazozipata katika hospitali yetu kuu hapa Kisii County. Videlis Mochoge, AGR News.